watu wa Gedega, Neguo. Na sasa, wacha mimi ni waulize. Sindio? Si tunaongea tu mchana mchana. Sasa nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Bwana kitendawili alikuweko? Ule wa katikati ule watermelon alikuweko? Huyu wa mandazi na sere la kuyu wa malulu alikuweko? Si mimi ndio nilisimama na yeye? Sasa mimi nimesema hii awamu inakuja. Sasa hiyo awamu mimi nataka kusimama na mama mboga. Mimi nataka kusimama na huyo mtu wa mkokoteni. Vile nilisimama na Uhuru mpaka hawa pia biashara yao inuke. Iko makosa nikifanya hivyo? Kuna makosa? Bas, wacha niite mama county. Wewe. Huyu Gadoni wa mshamba mpigeni makofi. Aya, sema moja. Alafu ichungwa wewe kaa chonjo hapo. Na 2022 turaigira turathurao. Turathurao. Na netwageria mona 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 gokthie kuria kanitha ina na kurekia nigetha toke tugaithie jeshi. Na tugaithia tumia. Na tugaithia thuri. Oyo no wagokwa murajeshi. Oyo no warakwa murajeshi. Your Excellency, wa mshamba ameongoza hapa kwa kupatiana wirubaro. Hii ni mimi nimepatiana hii. Unaona imeandikwa wa mshamba. Mimi na support hustler 100%. Na 2022 tadogoko wane kwa guito gethongori. Deroka kuruwerera gitikia MP wa gethongori na tigiti wa UDA.